علمنا الحرام والحلال. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الهادي من الضلال وعلى آله وأصحابه وكل من دب في المجال. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo itakuwa inazungumzia mema hufuta mabaya. Mema yanafuta mabaya. Jema unalolifanya linafuta ubaya. Na ukiangalia inaendana na inafanana na huu mwezi tuliokuwa nao, ambao mwezi mtukufu wa Rajab, katika miezi ile minne mitukufu. Ni mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tujipinde, tujitoe katika mambo ya khairati na tuelekee kwake kwa ukweli, kwa makusudio na kwa nia. Ndio mwezi wa Rajab, na maana ya Rajab, maana yake at-ta'dhim, ni ukubwa wa huu mwezi. Ndio neno Rajab maana yake, na ndio maana kwa jina jingine unaitwa mwezi wa Asabu, al-Asabu, kwa sababu rehma za Mwenyezi Mungu, lianna rahmata tasubbu fihi ala taibina wa tafidu anwaru alqaburi lilamilina, kwa sababu ni mwezi ambao kwamba rehma za Mungu zinamiminika. Zinawamiminikia kina nani? Wale ambao kwamba waliotaka kukubaliwa, kurejea, kusamehewa madhambi yao. Asabu zinamiminika kwa wingi, kwa sababu ili wapate rehema za Mungu. Sio hivyo tu, na vile vile nuru za Mwenyezi Mungu, zile alama za kukubalika, kwamba Mungu anakukubalia. Sio kukubaliwa ndani ya Rajabu tu, bal wewe ukawa mtu wa kukubalika muda wote kwa Mungu. Sio kukubalika kwa hivyo tu, bal ukakubalika mpaka kwenye ibada zako. Sio kukubalika kwa hivyo tu, bal ukakubalika mpaka katika dua zako ndani ya mwezi huu wa Rajab. Ndio maana ukaitwa Rajab, ndio maana ukaitwa Asabu, kwa sababu unaweza ukawa unafanya ibada, lakini ibada zinaweza zisikubalike, imma kwa kukosea vipengele katika vipengele, imma kwa kutokujua umuhimu wa ibada, imma kwa kukosea sharti katika masharti ya ibada, imma huko hadhir na Mungu wako. Unasali kimwili, unasali kiwiliwili, roho, fikra yako, mawazo yako yapo sehemu nyingine. 100 katika 100 unaweza ukakubalika robo yake, au unaweza ukakubalika theluthi yake, lakini vingine vikakukosa. Hatusemi umekubalika, kwa sababu unatakiwa upate wewe, kama sio 100%, basi upate angalau nusu yake. Kuna mwenzako anakuzidi, kuna mwenzako anakuzidi, huna wivu kwamba huyu ananizidi, yeye anapata 99% au 90%. Sasa una wivu katika mambo gani? Huu mwezi Mungu katika miongoni mwa miezi ambayo ameweka fungu la namna hiyo, rehma za Mungu zinamiminika kwa wingi, bal kukubalika kwako wewe kwa Mungu vile vile ndani ya mwezi huu ni sehemu ya mavuno. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu salihu yarfa'uhu. Ukitaka ushindi wowote kwa Mungu, nafasi yoyote unayotaka wewe kwa Mungu, mweke Mungu mbele, mtukuze Mungu, muheshimu Mungu, fanya mema ya Mungu. Falillahi al-izzatu jami'a, Mungu atakupa unachokitaka. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Ukiwa na hiyo, baadaye yanayofuata ni matendo. Alafu wal amalu salihu yarfa, matendo mema ya kheri anayakubali Mungu. Hajasema wal amalu yarfa'uhu, wal amalu salihu yarfa'uhu, na matendo mema Mwenyezi Mungu anayakubali, kuyanyanyua kwa maana ya kuyakubali. Sasa mwezi wa Rajab, katika miezi ambayo kwamba ya kumbadilisha mtu. Kubadilika kivipi? Utabadilika tu hivi hivi. Onesha himma, onesha aina, onesha una alama gani, nembo gani ya kutaka wewe ukubalike kwa Mungu na rehema ya Mungu ikupate. Ufanye matendo ya kheri ili Mungu akubadilishie maovu uliyoyafanya ayafanye kuwa mema. Mema yanabadilisha au yanafuta mabaya. Halafu Mungu akitaka kitu kwako wewe anakutafutia kisababu kidogo kidunchu akukubalie. Inawezekana kitu kidogo kukifanya Mungu ikawa sababu ya kukubalia, na mabaya yako yote yakabadilisha yakawa mema. Ulikuwa muongo ulikuwa wewe, Mungu anakubadilisha unakuwa mkweli. Ulikuwa una khiana, chukua hiki peleka kwa fulani, umekitia mfukoni, Mungu anakubadilisha unakuwa mwaminifu. Ulikuwa baradhuri wa kugeuka huku na huku kwenda kule na kule kwa ajili ya maovu, Mwenyezi Mungu anakubadilisha unakuwa sahibul ifa, wa kujizuia na maovu. Ndio kubadilika, ndio mwezi tuliokuwa nao. Sababu ile inakufanya wewe ukabadilika. Tena muda mwingine kitu chenye unaweza kusema kinatamani. Chukua mfano mdogo aliowasimulia mtume wenu Muhammad kuwasimulia masahaba. Kana rajulun musrifun falamma hadara lahu almaut qala li bani idha ana mutu fahriquni washaquni thumma dhurruni bidhih fa in Allahu qadara alayya la yu'adhibannani adhaban ma adhabahu ahada. Kwenye sahihi al-Bukhari. Mfano mdogo tu, mtume anamwambia maswahaba, kuna mtu alikuwa israfu, musrif, yani yeye katika maasi na maovu hakuna kama yeye, na alikuwa anajitamba na anajigamba kwa kufanya maovu. Umeona watu kama wao wapo, kama sio barabarani kwako, mtaani kwako, au wewe mwenyewe, yani kufanya maovu wewe unajigamba. Mimi hapa fanya mchezo na mimi, wewe mimi nimefanya hivi, mimi mtaa mzima ataniambia nini? Wewe unanijua mimi? Wewe wazako wote hawana maana, kama kupitia nafasi yako, cheo chako, uwezo wako. Na yeye hivyo hivyo, nimetembea na 100 nimetembea nao mimi, na yeye alikuwa hivyo hivyo kapitia huko, lakini alikuja kufanya jema moja, Mungu akambadilisha. Jema gani? Akamwambia watoto wake, wanangu, mimi nimemwasi sana Mungu, nimefanya sana maovu, Mungu akinikamata ataniadhibu sana, anaogopa. Naombeni nikishakufa nichukueni, niunguzeni moto, mkisha niunguze moto, baadaye chukueni lile vumbi lile litambazeni, alafu lipeperusheni. Naogopa Mungu atanikamata. Watoto wake wakafanya walivyofanya. Baada ya kufanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila kitu cha Mungu, akaiamrisha ardhi, anijma'i ma fiki. Haya, we ardhi jikusanye. Wewe kusanya wa Mbagala, wewe Kipatimo, wewe wapi sijui, wapi Kimanzichana, wapi, jikusanye. Ardhi ikajikusanya, jivu vumbi lote likawa pamoja. Fa idha huwa qa'im, kasimama huyu hapa mbele ya hadhara ya Mungu, mbele ya kisimamo cha Mungu. Unakwenda wapi? Ujanja wa nini? Aya, nini kilichokufanya umefanya hivyo? Mahamalaka ala ma sanata. Neno dogo tu akamwambia Mungu, nimefanya hivi, lakini kuna alama. Nichomeni moto, niunguzeni, nilipekeni vumbi huko. Nimefanya hivi, khashaituka ya Rabb. Faghafara Allahu lahu. Mungu, mimi nimekuogopa wewe kwa sababu nimekuasi sana, nimeyatenda maovu sana, nimeyafanya mabaya sana, naogopa ukinikamata utaniadhibu sana, na adhabu yako inauma sana, ndio maana nikafanya hivi. Mungu akamsamehe, hajaswali, hajafanya lolote la kheri, lakini alionyesha alama kwamba mimi ninamwogopa Mungu. Sasa misimu kama hii
miezi mitukufu Rajabu na mengineyo ni miezi ya tunu, ya ofa, sio mwezi ya kufurahia furahia tu. Mwaka mpya, mwaka mpya, mwaka mpya wako furahia, utajua mwenyewe. Alafu kisha furahia mwaka mpya, umeongeza nini? Kipi cha kheri hiki Mungu ninakifanya, nataka nibadilike? Ukaonesha asili ya kutaka kubadilika. Mungu nafanya hili hapa, nibadilike. Kuna mengi nimeyafanya, nataka nibadilike. Mungu liko hapa ndani ya mwezi huu. Lakini wewe ukifurahia mwaka unaingia, haya, kila pumzi katika pumzi zako ni lulu. Lulu yenyewe sio tanzaneti wala almasi wala madini wala jauhar. Lulu ambayo haina thamani, la qimata la. Ikipita katika maisha yako ndio inaondoka hiyo. Maisha yako ni pumzi. Kila pumzi inapoondoka, inaondoka na sehemu katika umri wako, inakata nafasi ya maisha yako. Na kila umri wako unapokwenda 42, 43, furahia, wala hujakataza. Lakini nini unachokifurahia? Na furahia huku unapofanya matendo ya kheri. Furahi na hiyo, na sampuli ya namna hiyo. Inawezekana kufurahi kwako kwa kheri na kufanya kwako matendo yako ya kheri, Mungu akakupa kabuli, akakupa tiki. Hujamsikia Ibn Athaillah Sakandari katika maneno yake? Rubama fataha laka baba at-ta'at wa ma yaftaha laka baba al-qabul, wa rubama qada alayka dhanba fakana sababan fil usul. Inawezekana Mwenyezi Mungu akakufungulia milango ya toa. Mungu amekufungulia, unaamka usiku, unaswali sana, unasoma Qur'ani, dhikri, istighfar, amekufungulia Mungu. Shukuru. Bado usitosheke. Nasali, usitosheke. Hakuna kutosheka madamu upo duniani. Endelea kumwomba Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hajakufungulia bado mlango wa kukubalika kwake yeye. Unajua kama amekufungulia? Unajua kama Mungu amekufungulia kwamba wewe unayofanya amekubali? Una ushahidi gani? Una uthibitisho gani? Una alama gani? Endelea kumwomba Mungu ili uzidi kuwa mja wake wa karibu. Wa rubama qada alayka dhanba fakana sababan fil usul. Inawezekana Mungu akakupitishia dhambi makusudi uifanye, halafu baadaye nataka kuone uwe hazin, kaiban, mnyonge, dhaifu, dhalili, ili akukubalie. Pengine anapenda kule kukuona unalialia, pengine anapenda kule kukuona unahuzunika, pengine anapenda kukuona ukiwa dhaifu, unambembeleza yeye. Inawezekana makusudi anakufanya hivyo. Ana inda almunkasirina qulubuhum min ajli, katika hadithi al-Qudus Mungu anasema mimi nawapenda wale waliokuwa wanyonge kwa ajili ya mimi. Huu mwezi wa sampuli ya namna hiyo, ili haya tunayoyafanya ya kheri, ya kunungunika, ya kumwomba Mungu, ya kumbembeleza Mungu, Mungu anaweza akatubadilishia mabaya tuliyoyafanya yakawa mema. Tumekuwa watumwa wa maasi, tumekuwa watwana, mateka wa madhambi. Madhambi yanatufanya tunavyotaka, yanatuchezea maraba kama mpira, peleka huko nenda huko. Utalikuta jitu tajiri bilionea, lina mapesa, lina uwezo kiasi ambacho unaweza kusema hata kusabu pesa zake hawezi, lakini bado linacheza kamari, bado lina beti, bado lina dhulumu, bado linaiba viwanja vya watu, bado linachukua majumba ya watu, bado linachukua mashamba ya watu. Huu ni uteka. Sasa si ubadilike, fanya kheri. Inawezekana kheri utakapobadilika, Mwenyezi Mungu huo muda utakaofanya kheri, haya ya nyuma Mungu anaweza akakusamehe. Haya uliyofanya maovu Mungu anaweza akayabadilisha yakawa ya kheri. Wala Mungu sio kumpangia, wala sio Mungu wa kumpeleleza, wala sio Mungu wa kumwekea orodha, nimefanya hili na hili siwezi nikasamehewa. Huyu Mungu muda wote karibu, anakukaribisha, anakusogeza. Kwa nini? Kwa sababu ana huruma kwa waja wake, tena kwa wale wenye mijinaya, mijarima, mikosa mikubwa. Mungu ndo anawapenda kwa miezi mitukufu kama hii.
ya kukufanya ukawa karibu na Mungu wako unayejua, kukufanya ukawa mbali na Mungu wako unayejua. Sio mwige yule wala yule. Dunia yako nenda nayo, yaliyokuwa katika ulimwengu yafanye, ishi nayo, tembea nayo, starehe nayo, enjoy nayo, kuwa katika mipaka ya Mungu wako. Na ukiona miezi kama hii, ujitahidi nawe kujipinda katika mambo ya khairati, kwa sababu ni miezi ambayo kwamba Mungu anajitoa yeye kama yeye. Ofa kwa wale waliokuwa mbali katika matendo ya kheri, kwa wale waliokuwa mbali katika kufanya maasi, kwa wale waliokuwa mbali wanafanya maovu. Usikate tamaa, tusikate tamaa. Usikubali unatoka unapoteza muda kwa ajili ya mambo ya kijiwe. Unapoteza muda usiku, muda huko unapiga choma moto matairi, unawafadhaisha watu, unawatia watu mapresha ya moyo. Hakuna faida. Si bora ungekaa muda huo ukasimama usiku kama Mungu. Rak'atani yarkamuhuma ar-rajulu fi jawfi al-layli khairun lahu min ad-dunya ma fiha walaula an ashuqa ala ummati la faradtuhuma alayhi. Maneno ya Mtume Muhammad. Raka mbili mtu anazoswali usiku, raka mbili anaamka usiku akaswali, Mtume anasema ni bora kwake kuliko dunia na vilivyokuwa ndani ya dunia. Raka mbili tu, sio 4 wala 6 wala 8. Mtume anasema walaula an ashuqa ala ummati la faradtuhuma alayhi. Lau si kama nawaonea huruma umma wangu kwa rehema zinazopatikana katika zile raka mbili, wallahi ningewafaradhishia lazima waamke usiku waswali. Lazima ningeweka kanuni ya mkeni kila usiku muswali, la faradtuhuma alayhi, wallahi ningelazimisha. Lakini nawaonea huruma kama Mungu anavyotuonea huruma. Hakuna arhamu minka min Muhammad ibn Abdullah. Anayekuonea huruma wa kwanza ni Mungu, wa pili ni Mtume Muhammad. Angetaka angefaradhisha, alafu usiku uko unamka, ungeweza? Na ulimwengu wenyewe wa sasa, kwenye mipira, kwenye mabanda, kwenye magesti, kwenye ukahaba, ulimwengu. Lakini kumbe raka mbili unazoswali, Mungu anaweza akakuangalia kwa jicho la huruma. Unaenda kufanya katika mambo mengine sio kwa maana ya anasa, kwa sababu fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, fulani yupo katika mwezi wake, muda wake, sikukuu yake. Haikuhusu. Kila unachokifanya cha kheri kinakufanya ukawa karibu na Mungu. Tena kuwa makini na hizi ibada za mwili, hizi ibada ambazo zinatumia mwili wako, zipende sana ibada zinazotumia mwili, kwa sababu kila mtu anaziweza. Kuna ibada zingine unaweza ukasema siwezi. Wewe masikini fukara unaweza kutoa sadaka, utampa nani? Na hata kama ukitoa kuna mwenzako ana uwezo zaidi yako wewe, utalazimisha. Dhalika fadhlu min dhalika alfadhlu min Allah. Yeye Mwenyezi Mungu anampa mtakaye. Sasa wewe unashindwa kuswali kwa usiku, wewe unashindwa kufunga. Inna salata was-siyama was-sadaqata yudha'afu 'ala an-nafaqati fi sabilillahi bi 700 dhif. Riwaya bi Daud. Hakika ya swala, unaposwali ukaamka usiku kama mchana, muda wa kuswali ukaswali, ukafunga mwezi huu wa Rajab, kufunga ukajitolea, sio hivyo tu, ukaleta dhikri wa dhikra. Inna salata wa siyama wa dhikra. Swala, funga, dhikri. Usiache dhikri. Hivi vitu Mtume anasema yudhaafu ala nafaqati, vinaongezwa kuliko kutoa kama chakula au ubwabwa au mtama au mchele au pesa. Vinaongezwa hivi bi 700 dhifin, nyongeza 700. Kwa sababu Mungu alijua hivi kila mtu anaweza, na kama huwezi wewe umejendekeza. Kama huwezi wewe huna himma. Kama huwezi huna nia na qasd, azm. Una malengo na Mungu wako. Mbona unaenda kukesha? Huwezi nini? Mbona unazunguka? Huwezi nini usiku? Tena wengine usiku kwao ndo mchana, alfajiri ndio anaenda kulala. Sasa huwezi nini? Kitu cha makusudi au huna himma na Mungu wako? Lakini kila mtu anaweza. Man sama yawman fi sabilillah ma min 'abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'ada Allahu bidhalika al-yawmi wajhahu 'anil nari 70 kharifa. Kwenye sahihi Muslim. Hakuna mtu yeyote anayefunga siku moja kwa ajili ya Mungu, ukaamua leo mimi nafunga, mimi leo nafunga, nimeamua. Ma min 'abdin yasumu yawman fi sabilillah, siku yoyote
mimi leo nafunga, leo Rajabu mimi nafunga, au mimi nafunga katika Rajabu wiki mzima, umeamua kuna haramu toke wapi? Illa ba'ada Allahu bidhalika al-yawm, Mwenyezi Mungu atauweka mbali kwa hiyo siku moja uliofunga, kwa siku moja tu 70 kharifa. Ilibidi wewe uingie ndani ya moto miaka 70. Ile miaka 70 ya kung'ang'aa, kuunguzwa moto wako, kupata adhabu, uso wako ndani ya moto, ile adhabu inaondoshwa kwa sababu ya kufunga siku moja. Hai, mema yanabadilishwa kwa namna hiyo, na ndio Mungu ametutaka, ana huruma na anatupenda. Lazima tuwe wa kweli, na miezi kama hii lazima tujue kwamba hii miezi mitukufu kwa ajili yetu sisi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelifanya kuwa ni nembo hili jambo. Miezi mitukufu hajaiweka mfululizo, amekuwa Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, akakuachia ikazunguka, halafu baadaye akaja akakuwekea Rajab, baadaye akakuwekea Shaaban, akakuwekea Ramadhan, ili wewe uwe mtu ambaye kwamba wakujikita, usichoke. Miezi hii ikifika unajikita katika mambo ya khairati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani anatuambia illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanati wa kana Allahu ghafurar rahim. Mtume alipokuwa anaizungumza hii aya akawaambia masahaba, inni la a'lamu akhira ahli an-nari, inni la a'lamu akhira ahli al-jannati dukhul al-janna, mimi ninamjua mtu wa mwisho kuingia ndani ya pepo. Mimi ninamjua. Mtume anawaambia masahaba, mimi ninamjua mtu wa mwisho kuingia ndani ya pepo, wa a'lamu akhira ahli an-nari khurujan minha, na ninamjua mtu wa mwisho kutoka motoni. Riwaya nyingine akamtaja jina lake Juhaina. Tuache mambo ya dhambi yako, tuendelee na kipengele chetu. Mema yako yanabadilisha mabaya uliyoyafanya. Kubali kubadilika, nifanye kheri, na wala usiangalie anayezungumza, wala usiangalie khatibu, angalia maneno ya Mungu na maneno ya Mtume Muhammad. Mtume alipomwambia maswahaba akawaambiaje? Rajulun yuta bihi yawm al-qiyamah fayuqalu lahu aridu alayhi shighara dhunubihi warfa'u anhu kibaraha faturadu alayhi shigharu dhunubi fayuqalu amilta yawma kadha wa kadha kadha fayaqulu na'am wa huwa mushfiqun min kibari dhunubi. Ataitwa mtu katika hadhara ya Mungu, mawqif ya Mungu, kituo cha Mungu, mahakama ya Mungu. Sogea hapa wewe, umetenda siku kadhaa kadhaa jambo kadhaa kadhaa, umetenda siku kadhaa kadhaa jambo kadhaa kadhaa. Mtume anasema ndio, huyo mtu ndio anaogopa, mushfiqun min kibari dhunub. Hayo madhambi anayoambiwa hapo ni madogo madogo, madhambi madogo madogo. Aliangalia mwanamke, alimgusa mkono mwanamke bila dharura, yale madhambi madogo madogo. Makubwa yako pembeni hapo, na yeye anaiona mizigo yake midhambi mikubwa peke yako kwa Mungu. Ndio ameta makadha kadha wakadha umeshika mikibadhi na bi'antura fayuqalu la. Mtume anasema, ataambiwa hivi, fa inna laka makana kulli sayyi'atin hasan qad buddilat sayyi'atuka hasanatin. Sasa kila sehemu mbaya uliyofanya ya maovu tumeibadilisha imekuwa mema uko kwa Mungu. Kila simuona madhambi madogo na yale makubwa yote, kila lile jambo ulilofanya baya tumelibadilisha limekuwa jema. Qad buddilat sayyi'atuka hasanat. Kiwewe kitampata na uwehu utampata. Ya Rab, qad amiltu ashiya la araha huna. Mungu, nina midhambi mikubwa bado mingine sijaiona, hujanipigia hisabu, nimekusamehe. Mtume akacheka mpaka meno yake ya pembeni yakaonekana. Kwa nini? Fadhahika sallallahu alayhi wasallam hata badat nawajidu. Amesamehewa madhambi yake, Mungu anamwambia nenda. Anang'ang'ania, Mungu, kuna madhambi mengine bado hujanisamehe. Kwa nini? Kwa sababu illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurar rahima. Ukitubia na ukafanya mema, Mwenyezi Mungu anakubadilishia yale mabaya yako yanakuwa mema. Huyu ndo Mungu, wala tusikate tamaa.
wala tusitoke katika uhalisia wa Mungu. Mungu hafanani na kitu, na hakuna mkubwa kuliko Mungu, na hakuna kitakachotokea kikubwa kuliko Mungu. Anasamehe na anayabadilisha mabaya uliyoyafanya yakawa mema, lakini ajue una sidqi nia, una ukweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abadilishe mabaya yetu kuwa mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie nuru mioyo yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala viungo vyetu avipe nashati ya kufanya matendo ya kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe tuliyofanya makubwa na yale ya siri, yale ya dhahir na yale ya kujificha na yale tuliyofanya mbele za watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuamrisheni mumsalie mtume wenu Mtume Muhammad. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اللهم نفضل رسول الله سيدنا بكر الصديق وسيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن ابي طالب. وارض اللهم عن بقيه العشره الكرام وازواج نبيك المصطفى وعن حبيبك وسبطين الاخلاص والصفاء وعن الانصار المهاجرين والتابعين لهم باحسان الى يوم يبعثون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك من خلقت جميع الاشياء وامرك بين الكاف والنون. عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى ونهى عن الفحشاء والمنكر والبغي لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم